Instagram, Cuba, alimenta con fuego, la familia de Leopita, ese no con gumo para casa, la bota resulta ocupada, dura desde la Chile, 44,500, ese no con gumo para casa, cuando está casado si quiere, la tía, ana, si da mucho, tía no con su mamá da. Ako na nilembo na daktari capillaries zake ndio zilipopoa. Sasa ina mguu umekuwa ikitatiza sana. Sasa sijui kifanya kazi kama naweza kafanya juu pia nahitaji matibabu pia kwanza. Hii pia ni shida ingine, sababu naona sikia kumpeleka hospitali ni shida, sababu pia mimi mwenyewe nahitaji matibabu, pia imekuwa ngumu. Hata pia mekuotua na hapa nyumbani, hata vibarua hawezi fanya juu ya hali ya mguu wake. Watu wengine ana wako primary, kuna huyu wa pili anafaa fanye klasiki mwaka huu. Sasa ashinda jini mwerevu, sijui kutendaje, sijui kutendaje. Wabusina hata pesa za kumpeleka form 1, sababu na kukula ni shida. Sasa alafu mwingine mdogo ako grade 2 na pia anatumia dawa, ako na condition fulani, anatumia dawa pia, ako epilepsi. Naona tu maisha maisha tuko ngumu, itafanyaje? Tegemea na vibarua nikiitiwa, hali kupata kibarua kuskanda likuwa 7500 na baiunga. Asa najipanga, siwezi zitumia vibaya sababu kesho naweza kosa hiyo kibarua. So mi nimekosea naishi nitoa vibarua, lakini kutoka COVID ikuja imekuwa ngumu sana, watu wataki kuona watu pia. Nikaanza kusikia uvimbe kwenye utumbo wangu wa juu, uvimbe tani juu ya kitovu. Kuna kitu kilikuwa kinatoka ndani kubwa kiasi ya kubwa tu inatoka kabisa. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanishangaza juu nilikuwa ikitoka najitingiza, kisha nikaona kama ilikuwa imetoka mahali inarudi tena. Nikaona hiyo hali ni shida sababu ilikuwa uchungu sana. Sasa nilipoenda Mbagazi nikafanyiwa scan na wakasema hiyo hali inajiita hernia na inahitaji upasuaji. Sasa mimi nikasikia wasiwasi tena sasa. Sasa nikashindwa, kama kukula ni shida, pesa ya matibabu ningetoa wapi? Sasa nimekuwa nikikana uchungu, hiyo uvimbe imekuwa ikitoka na nahitaji kufanyiwa huo upasuaji sababu nasikia hali yangu si nzuri, na upasuaji mwenyewe una gharimu 30,000.